kama umepewa nafasi na unaongoza serikali, yale ambayo unafikiria mwenzako anatakana kufanya na hafanyi, wewe fanya. Badilisha maisha ya wananchi, wasonge mbele. Umesikia, unaona governor kama ule wa Trans Nzoia anaongelea huko Kakamega, ati watu wa Trans Nzoia ni watu masikini, watu ya Bungoma ni watu masikini. Wewe huko na serikali yako, weka mipango ya serikali yako, umalize umasikini mahali ambapo unafikiria watu wengine hawakumaliza ule umasikini. Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, yeye ni kiongozi wetu katika chama, ametulea mpaka pale tumefika, na hatuna budi kufanya kazi kwa sababu ametutetea, ametupigania, ametuongoza, na hatutaki kufanya makosa sasa ili kifika 2027 waanze kupaka papo wa Roma matope ambayo sio yake. Kila mtu akimbie kwa laini yake, kila mtu awajibike kwa kazi yake, na Bungoma isonge mbele. Maendeleo ambayo yaliletwa Bungoma baada ya Madaraka Day tarehe 1 mwezi wa 6, tulisikia watu wakipiga kelele kwa sababu wanaona kwamba Bungoma haistahili kupata. Kuna huyu senator wa Kakamega anaitwa Khalwale, ati Bungoma wakijenga Masinde Muliro Stadium anaanza kuingilia Wetangula, kwamba Wetangula anabadilisha headquarters ya Western, anaitoa Kakamega analeta Bungoma. We Khalwale ni mgonjwa sana.